Karibuni katika uzinduzi wa Rich Mavoko mini tape ndani ya Hayat Regency. Leo mtarajie mtegemee vitu vikubwa kutoka kwa Rich Mavoko. Ratiba iko tayari kuanza na tunaomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Amkeni. Mabibi na mabwana,
Tumekusanyika hapa maalum kwa ajili ya ndugu yetu kupokea mini tape ya heshima kabisa ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu. Ndugu yetu Rich Mavoko usiku wa leo hatimaye ametangaza kwamba ataitambulisha rasmi kwa Watanzania, kwa Waafrika na kwa dunia nzima kwa ujumla. Piga kelele tatu! Piga kelele moja! Kutoka Clouds Media Group, kutoka Clouds TV, kutoka Double XL ya Clouds FM, naitwa Mbea Kimataifa, Sudi Brown, na ningependa kutambua wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kumsindikiza Rich Mavoko, lakini kwa kuanzia ningependa kutambua CEO ama partner pia wa Rich Mavoko, Mr. Nilesh kutoka Pilipili Music Mania. Nyosha mkono kidogo wape hai. Wewe. Yes, tunaye pale Juma Sharubaro kutoka Star Times. Piga kelele moja na mkono. Yes, ningependa kutambua wadau mbalimbali ambao wamekuja hapa. The legend, Bongo Flava artist, Banana Zoro. Kidogo mkono wanyoshia wasalimia watu. Yes, natambua uwepo wa Barnaba Classic. Nakuona. Yuko na Shemela pale. Pale kwenye meza nzito nzito pale. Ningependa kutambua uwepo wa dada yetu Doki. Piga kelele moja. Wewe. Rich Mavoko baadaye tutaongea. Lakini salamu kwako. Hii hapa ni siku yako. Siku ya kimataifa. Unaambiwa tangu tupate uhuru Tanganyika, Tanzania, hakujawahi kutokea package ya muziki kama huu. Hakujawahi kuzinduliwa mini tape ndani ya Tanzania. Leo Rich Mavoko anatutoa kimasomaso kwa kuangusha dude ili hapa. Sisi tunahesabia kwamba hii ndo burudani ya kwanza kwa mwaka 2020 ndani ya jiji la Kunenge. Piga kelele! Kwa heshima kabisa ya Kimbea, napenda kutambua uwepo wa ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu mzee wa Mbanga. Mwijaku DC wa Insta. Makofi tafadhali jamani. Ili jamali Mbea kweli kweli. King Genex, I see you, kwapi? Wave kidogo hivi ni kuone. Ngependa kutambua uwepo wa mzee Chilo kutoka Bongo Movie na Pilipili Music. Pilipili pia unajua pia wana kitengo cha filamu. Napenda kutambua uwepo wa mgeni wa heshima kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, Basata, Mr. Godfrey Mgereza. Ameshaingia hapa, tumemsubiri kwa muda mrefu. Heshima kwako mkubwa. Piga makofi jamani. Serikali ipo hapa kumaanisha kwamba mini tape ya Rich Mavoko imepigwa kitiki cha blue. Kwa hiyo tusio na wasiwasi hapa. Kuna huku tunawakaribisha nyote. Shout outs kwa Clouds Media Group. Mona kwa kusimamia. Mona mambo mawili matatu hapa kuhakikisha tukio hili linaruka live kupitia Clouds TV, lakini pia kupitia YouTube za Clouds Media. Na tukio hili pia linaonekana kupitia Mambo TV ya Star Times. So kokote ambako ulipo ama wewe kama uko ndani ya mjengo, unaweza kumtumia ndugu yako message, waambie washa Mambo TV huko, Mambo Swahili. Unaweza pia vile vile ukawaambia kwamba tupo Clouds TV pamoja na Clouds Media. Sawa sawa. Mr. Nile Shapa ananiambia Mambo Swahili inapatikana pia Zuku pamoja na. Piga kelele kwa Zuku! Naona wageni wa heshima pale kutoka Zuku hapo. I see you. Yes, una jambo lolote? Jamani, habari za jioni kwanza.
Mkuu ataka na wasalimie ndugu zangu. Habari za jioni. Naomba niwahakikishie kitu kimoja. Watu wote mliokuwa humu ndani mnaenda kuandika historia kubwa Afrika. Tupo hapa chini ya MD. Bwana MD wa Pilipili Entertainment ameenda kuandika historia kwa kuitoa dhahabu kutoka mikono au hatua moja kuileta hatua ya pili. Tunasema tumeitoa dhahabu kutoka kwa maharamia, tunairudisha nyumbani. Nyinyi mnaenda kuandika historia ya kuichukua dhahabu kuirudisha nyumbani. Asante sana Mwijaku Mbea mwenzangu, ili jamali Mbea hili. Hatari sana. Unaweza kuangalia show yetu ya wazee wa Mbanga kila siku ya Jumatatu. Mbea wa kimataifa pamoja na DC wa Insta Mwijaku kupitia Klaus TV saa 3:30 usiku. Anayekuja hapa kutufungulia burudani ni msanii kizazi cha kwanza kabisa ndani ya Pilipili Music Mania. Wale wa kwanza kabisa ambao wali break record kwa kuachia bonge moja la video. Enzi hizo muziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna video zenye quality ya juu kabisa, lakini Pilipili Music Mania, nachokumbuka wao ndio walikuwa ni watu wa kwanza kuleta video yenye hadhi ya muziki wa Bongo Flava. Unajua ni nani huyo? Baby Mada, karibu kwenye stage. Come on. Let's go. Napenda watu twende. Nama hii. Feel the song. No. Come on. Let's go. Kushoto. Kulia. Touch your heart. Twende. Umekuwa nyota yangu wangaka ambao nikivuta pumzi zangu ni wewe. Nikilala njozi zangu na vota amu nikiweza peke yangu. Makofi tafadhali tena kwa Baby Madaha. Huyo ndio msanii wa kwanza kwa usiku wa leo kutoka Pilipili Music Mania ambao mmemuona. So tafadhali, please, turudie tena makofi kwake. Mpaka mheshimiwa amepanda kwenye stage, imebidi acheze, ameshindwa kujizuia. E bwana, karibuni sana usiku wa leo. Mimi naitwa Mina Ali, ni mtangazaji kutoka Clouds FM. Kipindi ni Double XL. Na ningependa kuwajulisha pia mnaweza kuwa text watu nyumbani kuwajulisha kwamba tuko live kupitia Clouds TV, kwa sababu hii ni shughuli ya kitaifa. Tuko live kupitia Clouds Media YouTube pia, lakini vile vile kwenye kurasa zetu za Instagram Clouds FM TZ na Clouds TV. Sasa basi, bila kupoteza muda,
Naomba nimuite, japo alishajipandisha kwenye stage mwenyewe. Naomba nimuite mtendaji, katibu mtendaji wa Basata, Godfrey Mwingereza kwenye stage tafadhali. Makofi kwake. Hata kucheza tena mheshimiwa. Wakupe biti. Wakupe biti kabla speech. Eh? Anaomba biti jamani kabla speech. DJ yuko wapi DJ? Kapotea mheshimiwa. Itabidi ukimaliza nikukumbushe. Ucheze. Karibu sana. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa kwa sababu ya majukumu ambayo yalikuwa yamenikabili ofisini. Na imani mmenisamehe. Lakini kipekee kabisa nafurahi usiku wa leo kuweza tumejitokeza kuja kumuunga mkono Richie Mavoko ambaye ni msanii mkubwa sana na leo atatudhihirishia kwamba kazi yake imetukuka. Nipende kuwashukuru sana Pilipili Entertainment kwa kuona umuhimu wa kumnyanyua Richie Mavoko lakini na kuwanyanyua wasanii wengine ambapo wanafanya kazi ya sanaa kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine na ina mchango katika kuleta ajira lakini vile vile katika pato la taifa. Usiku si wa kuongea sana. Nimeambiwa napewa beats. Nasubiri beats niweze kuwashukuru sana lakini leo nimekuja vile vile kumwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye alitarajia kuwepo hapa lakini ameshindwa kutokana na majukumu ambayo yanamkabili kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba tu enjoy the show. Yeah. Ladies and gentlemen, up next on stage, anaitwa Bloody Key, makofi kwake tafadhali, kutoka PMM. It's PMM. Hola, hola, hola. Cherry on the beat. Wanasema raha ya papa ni chumbi. Nikipewa ni lazima sharti nilambe. Mabiringanya vibania vijinachi. Kulikoleza letu shuzi liwe pambe. Tena iwe na shombo kwa mbali. Nipate chovi ya katonge na ukakasi kwa mbali. Kama mvuvi hodari, sio hobiki na kizembe, nimezoea bahari. Wakati wakula najifungia gandani, tena inanogea gizani, taratibu sijevunja sahani, nikakosa burudani. Kwa nini sangara, papa wangu ananitosha, za nini papara? Hey, yeah. Kwa nini sangara, ya nini papara? Wow, wow. Mvuvi, siogo pikina. Siogo pikina. Mvuvi, siogo pikina. Siogo pikina. Hata iwe ina papa wakubwa. Siogo pikina. Siogo piba hali kuchafuka. Siogo pikina. Eh, eh, hi, eh, eh. Siogo pikina. Nafurahia mingine siri yangu. Siogopi kina. Sina haja ya viungo ni mbwembwe tu.
na wala siri kwa mafuta kutamkolea. Nyama inagawanyika ni raha tu, ngozi inanungunika minajifyonzea. Onja uone utamupaka nyayoni, radha yake nalewa na sizi mbele sioni. Tena uchunge mbiba zake na mboni, usema pate ya moto kama inatoka jikoni. Wakati wa kula najifungia gandani, tena na noga gizani, taratibu sije vunja sahani. Fika kosa burudani, kwa nini sangara? Papa wangu ananitosha, za nini papara? Eye, kwa nini sangara? Papa wangu ananitosha, ya nini papara? Mvuvi, siogopi kina, siogopi kina, ni mvuvi, siogopi kina, siogopi kina. Hata iwe ina papa wakubwa, siogopi kina, siogopi bali kuchafuka, siogopi kina, hey, hey, yeah, yeah. Siogopi kina, nafurahia mengine siri yangu, siogopi kina. Thank you. Yes. Mvuvi aogopi kina. Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Kwanza mmependeza sana, jipigeni makofi mengi tafadhali. Yo, ladies and gentlemen, you look smart. Please make some pros for me. Yes. I know we are in different language here. Some of them not Kiswahili, but others. Mambo vipi jamani kwa laa zangu. Tusalimiane kidogo wakati mambo mengine nizidi kuendelea. Kama ninavyofahamika JK Comedian. Lakini leo ni swala zima la mziki. Atuendi mbali na mziki leo. Leo tunaenda katika swala zima la mziki, na tunaye hapa ambaye anaweza katufungulia kwa baraka zake nyingi sana. Ambaye alikuwa ni mwanahabari huyu na ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Bwana Godwin Gondwe. Alitaka kuungana nasi moja kwa moja, tumsikilize. Sote sana basi. Langu jina ni mimi Godwin Gondwe Double G. Mambo vipi? Habari za muda kama huu tena basi, tukiwa Hyatt Regions tumeenda kukutana na viongozi mbalimbali mbali, lakini hapa tunao wachekeshaji ambao na wenyewe waliingia katika fani ya kuimba imba hivi kidogo. Si mwingine ni Bwana Kingwendu, naye alikuwa atakueleza show ya Rich Mavoko iko vipi kwa siku ya leo. Okay, kwa laa zangu la duniani. Kwanza mmependeza, tujipige makofi mengi. Hello. Thank you very much. Sijui unanielewa Kiswahili hawa? Mpume roho yangu. Hii ndio tabu, unachekesha. You know, kacheka. Amecheka, kama amecheka basi kaelewa. Hapana mchezo nini? Basi mwanangu, kama kwa laa zangu duniani, tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko. Mimi niliimba nyimbo yangu, lakini mwanangu nimedorokea pua. Maana nipo kwenye siasa, maana nipo huku. Hanyetulia huyu demo mabebe. Hanyetulia huyu demo mabebe. Basi mwanangu, kuangalia promoter kaingia mitini. Halo, tuko hapa basi, siko peke yangu, niko na Senga. Senga, wasalimie kidogo watu. My name rangu tasirimu, naitwa Senga. Yaani hapa leo nataka nisikilize mziki laini. Mziki unaokonga nyoyo. Na siko peke yangu, niko na Pembe. Pembe, wasalimie kidogo mwe. Asalala. Yaani nimefurahi. Nimefurahi, lakini hapo kwenye Kiingereza hapo. Hapo Senga kwenye Kiingereza hapo. Sasa siongee, ndio maana nimeongea kidogo ili uendelee kuongea na. Hapo sasa ungeniachia kwenye kuimba. Mimi kwenye Kiingereza ni mtihani. Sasa ambaye sasa hapa jamani, mwe. Maana mlango tasidimu ni hivyo. Hapo kwa sababu tumechanganyika. Hapana.
Basi tukizungumza hivyo, bado kuna wachekeshaji kadha wa kadha, lakini tutakuja ngwe ya pili ambayo itawazungumzia wanasiasa mbalimbali waliokuja hapa na kuweza kuzungumza mawili matatu. Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mpo tayari kwa burudani inayofuata? Mpo tayari kwa burudani inayofuata? Makofi mengi tafadhali kwanza. Nataka niete burudani, nimeitwa hapa nichekeshe lakini nimeambiwa nisiondoke vivi. Makofi mengi tafadhali. Hello ladies and gentlemen, make some pros. Anakuja sasa si mwingine kwenye stage hii kutoka PMM. Namzungumzia kijana mwenye nyimbo ambayo sauti mbayo ya amazing. Anaitwa, tambulika kwa jina moja tu, Raj. Makofi mengi kwa Raj tafadhali. Yeah, this is my video. Mama we, oh mama, mama, mama. Ukipendwa basi penda kweli usinigizie. Nilipopenda wala sina mani mara nilie. Mwenzio nimefunzwa kulipiza baya kwa jema, ndo najuaga. Na dunia si mbaya mama, binadamu so wema, ndo nakufunzaga. Wasije kukufunga kilemba kwa kichwa cha nyoka, mtungi ukanguka mama. Kama jahazi linazama, asa kwa nini chekele? Uwacha wale ndizi nyama, siele tutembele. Siachi kusema uwe ndo dawa, oh ya ya, dawa. Kutwa mara tatu unanywa, ni uwe tapona mama. Chungu chungu moyo fungu siri unitunzie. Ninamomba Mungu akupe nguvu pendo nitunzie. Mwezio na hamu ya mapenzi joto joto, penzi lishike hatamu kwa mapenzi joto moto. Takupembeleza, takudekeza kando kiwa nawe, hata ukibeza tabembeleza, ili mradi niwe nawe. Mwezio nimefunzwa kulipiza baya kwa jema, ndo najuaga. Dunia si mbaya mama, binadamu so wema, ndo nakufunzaga. Wasije kukufunga kilemba kwa kichwa cha nyoka, mtungi ukanguka mama. Kama jahazi linazama, hasa kwa nini chekele? Wacha wale ndizi nyama, siele tutembele. Siachi kusema uwe ndo dawa, oya ya dawa. Kutwa mara tatu unanywa, ni uwe tapona mama. Dawa. Yeah. Thank you. Okay, we'll check another shot. Hi, ladies and gentlemen, mimi naitwa Kennedy, the one and only who got the remedy kutokia Double XL Clouds FM. Ebana, mmependeza. You all look beautiful tonight. Kwa wanaume hawezi kuwa beautiful, right? Mtakuwa mmependeza. Man of the night, au tuseme kama ndo match, basi man of the match, bwana Richard Mavoko. Baada ya muda mrefu sana kuto kusikika, maswali yamekuwa mengi sana, alikuwa wapi, anafanya nini? Leo tumefanya Double XL leo hapo nje kabla ya usiku wa leo. I mean jioni ya leo, usiku wa leo.
maswali yalikuwa bado ni yale yale. Kila mtu anataka kuona kile ambacho ametuandalia Richard Mavoko kwenye mini tape yake. So, allow me to introduce man of the night, man of the match. Tafadhali naomba makofi mengi kwa Richard Mavoko. Well, mimi nimefurahi sana kiukweli. Wakubwa zangu shikamoni. Wadogo mambo vipi? Mimi nimefurahi sana kwa sababu hii ni moja ya hatua ambayo sikuwahi kufikiria kama nitaweza kuipiga au kuifanya kwa haraka haraka. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia amenijalia leo nimeweza kutimiza hili na naamini atanijalia mengi sana mbele yangu. So mimi nimefurahi sana na watu wote waliokuja. Nimefurahi sana kuona wasanii wenzangu ambao wameweza kunisupport. Tunaenda ku launch mini tape. Kwa kutambua uwepo wa wasanii wenzangu pia na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Wana Mwingereza Mineta na mwita rafiki yangu ni kati ya watu ambao kaka yangu ni kati ya watu ambao wamenitia sana nguvu kwenye kipindi chote ambacho nimekuwa kwenye vitu vyangu ambavyo vilikuwa vinanitatiza. Nisichelewe, tunaenda ku launch mini tape. Ningetamani kuona kupata wasanii wenzangu hata wanne au watatu. Jux. Nafikiri Jux ingekuja mbele. Balnaba. Banana Zolo, my brother. Chege Chigunda. Karibuni sana wanangu. Tuna launch sasa. Unajua uwepo wenu pia ni mkubwa. Top Shutter, Chege Chigunda. Simone hapa, my brother. Nilesh. Partner wangu. My brother. Upate tape ili tuweze ku launch mini tape, si ndio? Jamani, mmekuwa kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kulishuhudia hili, si ndio? Tunaenda ku launch mini tape sasa. Tuleteni mizigo yetu ndugu zangu. And I will catch the mic. So when I say 1, 2, 3, they are going to do this. So now, ladies and gentlemen, first of all, I thank you all to be here with us at this moment to launch this mini tape. This was the dream of Richie Mavoko when he came to me, when we sat together, and it was his dream. And he said, Nilesh, I want to do this. I said, okay, let's do this. And here we are doing it. So, are we ready? Are we ready? Okay, so here's the mini tape. So here's the mini tape. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Thanks a lot. What best then to launch a mini tape with the help of the friends, yeah? Friends forever. Anaweza nikaruhusu wasanii zangu waende wakapumzike kwenye viti vyao. Asanteni sana. Appreciate, brother. Muziki. Cartoon. Mitindo na burudani nyingine nyingi. Mikono ya damu. Mume wangu anamwambia mikono ya damu. Urudika na elimika zaidi. Mambo TV Swahili, ishi na burudani. Rich Mavoko anatupa shida sisi sana wa Mbeya. Tuendelee kuenjoy bana na uzinduzi huu wa mini tape kutoka kwa Richard Rich Mavoko. Mavoko, so Rich Mavoko on stage right now. Mabibi na mabwana, wageni waalika, karibuni kwenye show. Kuna warembo bila idadi ila jikinge cha uko na mfalme ni kama jadi leo na kupiga try mashup anyone in Jamaica girl I'm using a candy nagi nikikufuata nitakodi nguo penzi lako halina kituo me gonna never leave you kio hata kwa njama ufike tu nikikupata sikwachi ah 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 I never leave you bad gay. You never leave me bad boy. I never leave you bad gay. I never leave me bad boy. Abi wengine kazi tetele mchele sio kazi afanamo pesa zina matege elimu ya dharau ni mtama ukuteke sheria mzumeno ke unyongwe giza Wari mwengu darasa imara Naomba ni ya shinde Ugomvi vurugu mikwara Didhiki sije kwa mbinde Wamile wamilele Wamile wamilele Wamile wamilele Ababa Wamile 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 Kabumpa Wamile wamile Kidogo kidogo tu Chapa nyingine. Iko watoto wa kike na fikiri za kuwa ni special kwa sababu yao. Kama ni bado hujapata zangu salamu, basi kipenzi wangu sikia. Nasima maumivu kwa ndani na vuja damu, punde si punde nitateketea. Lati unijibu wewe. Kipenda choro nyama mbichi nielewe Usitupe jongo na mti Amti wake Na mti Umemsusa anko anti Anti yake Anti Nazidi kukosa imani Milisha wai kumizwa Manawivu wa unathamani Unaisi na igiza Na kilicho baki mikwangu tukulala Malala Shindo kujiugusa Hanyo Sababu ya kutu mami Baby hu mami I need you mami Oh baby hu mami Thank you.
Kolo kolo, kolo kolo. King Samson Adelila, she treat me like a killer. Mbwaka potera miluzi, ukiuza magaza. O mama maya, joko mariana. Usinipange kama nyaya, yote ntaweka tu bayana. I fight back for your love. Fight back for your love. I say I for love. Kolo kolo, kolo kolo, kolo kolo, kolo kolo, kolo koko di kolo kolo. Mbona mavoko di kolo kolo. Mama mavoko di kolo kolo. Mami na boko di kolo kolo. Aje. Buzi kacha na mkeka, kaenda fia ujolepa. Sijazaliwe kwenye lecha, Caribbean reggae nature. Fiwa wiri na kuwa bigi na sheshage. Baka mida ya kupemesa, dear forever mi wasade. I'll remix on the disco, na misi dile, na misi dile. Masharobano, na misi dile. Ladies, Moko, kama sanamu kicheka. Una sura ya mdoli, siwezi kunengeneka kwa kumateka kigoli. Na sipaka wiki unonishanga, umbo mejaliwa. Uko kibada nitauza shamba, ama ushanunuliwa. Usijitanga tanga kwa waganga, mwisho kaibiwa. Maka varandani tulicheze vanga, toto mejaliwa. Asa wa moto wiyo, asa nikibu, ah, wa moto wiyo, akikatiza kwa mta, wa moto wiyo, uro unasonona, wa moto wiyo, tena alivyo umbika, wa moto wiyo, mtoto nyama kanona, wa moto wiyo, sasa mini tafanya je, naishi ya kumuona, wa moto wiyo. First time to meet, namona huyu moda. Kava kisimpo kisani, ila miami ni mada. Kama mshale unichome, mwili ni kati. Kisauti noli noli, macho yangu ndo nataka. Minaogopa kifo, mapenzi wito. Kama una kasi ya mamito, au washani wahi, washani wahi. Utanibakiza mikongo, ni wahi, ni wahi. Ume, asa my baby give me one time, oh. My baby give me one time, yeah. My baby give me one time, oh. My baby give me one time, yeah. My baby give me one time, oh. My baby give me one time, yeah. My baby give me one time, oh. My baby give me one time, yeah. Kiuno dondora, bakora, kama katuni wa kuchora, nyuma vingora. Natamania nite friendi, ila kana mambo mengi, video vixen. So point out, ni mvuliki. Nataka ni mjue jina, Baisha. Kisha ni mwalike dina, Baisha. Nifate ni mpesifa, Baisha. Jinsi amekamilika mama. Baisha. We, I love the way you are. Baby, I'm in love. You are. I love the way you are. You are. Oh, baby. Baby,
I'm in love. I'm in love, baby. I love the way you are. I love the way you are. Hey, I love the way you are. Oh, baby. I love the way you are. Ewana kwa sababu ilikuwa ni hafla fupi vya watu walitamani kusikiza nyimbo zote kwa uzima yani zote lakini tumeweza kupiga nusu chorus verse moja na chorus verse moja na chorus I hope me enjoy sana au sio asante sana Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunataka kupata kelele nyingi kutoka kwa Rich Mavoko. Moja, mbili, tatu. Makofi mengi kwa Rich Mavoko. Piga kelele moja. Nataka nisikia we. Piga kelele moja. Sijasikia uzito, ujazo sijausikia. Piga kelele moja. Yes. Baada ya kusikiliza mini tape hii ambayo kwa bila shaka kiwanda cha burudani cha muziki wa Bongo Flava kimetoa kitiki cha blue kwa Rich Mavoko kwenye hii mini tape. Uongo uongo. Piga kelele moja. Serikali pia kupitia katibu mtendaji wa Basata Mr. Godfrey Mwingereza mnipate comment yako kwanza. Kitiki. We. Asante sana. So, licha ya Rich Mavoko kutusikilizisha ngoma ambazo zipo katika mini tape yetu wa Tanzania. So yake tena, kuna video hapa ambao muda so mrefu tutenda kuyangalia kupitia screen ambazo ziko hapa mbele. Baada ya hapo, tunaomba ndugu waandishi tatoka kwa pale mbele kutakuwa kuna press conference. Kuna neno ambalo Billionaire Kid chini ya Rich Mavoko pamoja na Pilipili Music Mania wanataka kulitoa kwa ajili ya Watanzania. So macho kwenye hizi screen.
twaielewi maka maneno na munya ama nani onakora tayari ni hit song. Hii ngoma tayari ni smash hit. Hii ngoma tayari wa Tanzania wameshaipiga kitiki cha blue. Rich Mavoko ukimya wake kweli amerudi mjini. Amerudi ajarudi. Piga kelele moja. Kwa heshima na taadhima tunaomba Rich Mavoko pamoja na management yake ya Billionaire Kid lakini pia na washirika wake kibiashara washikaji zetu Pilipili Music Mania tunaomba waje on stage na ndugu waandishi wa habari ambao mlikuwa mkimsaka sana Rich Mavoko mna maswali yenu lakini itabidi mpige yale membamba membamba kidogo mtamuuliza na Rich Mavoko atatujibu waambie wenzangu mtasogea hapa pamoja na ndugu waandishi wa habari kwa hiyo utaratibu utakuwa ni mic inapita kule kama una swali kwa Mavoko kama una swali kwa management yake ya Billionaire Kid pamoja na Pilipili Music Mania utapenyeza hapo naona Mavoko anasalimiana na meneja wake wa kwanza kabisa Mr. Maneno Uza Mavoko ana heshima sana, nidhamu sana. Ndio maana ameweza kudumu katika kipindi chote hiki akiwa katika nafasi yake nambari moja. Naona akiwa anasalimiana na katibu wa Basata kwa heshima kabisa ni mpaka anainama. Bwana karibu. Asante sana. Tunakaribisha sasa maswali kwa waandishi wote Sudi si ndio? Wenye maswali yote kuhusu kazi, kuhusu muungano wangu mimi na PMM, Billionaire Kid na PMM, chochote kile ambacho waandishi wa habari wangependa kukifahamu, tunakaribisha maswali. Ya mzee baba tofauti ya mikataba yako ambayo imepita najua umefanya kazi na management kadhaa kadhaa tofauti na kule nyuma na hapa sasa hivi tutarajie kitu gani tofauti ya mkataba uloingia na PMM kwanza cha kwanza ni kampuni kwa kampuni sio kampuni na mtu binafsi mnaelewa sije utofauti wa kwanza ni huo huo ndio tofauti mkubwa sana. Okay. Yeah, wameingia partnership na Billionaire Kid sio Richard Mavoko kama msanii. Yeah. Na mna partnership hiyo itadumu kwa muda gani? Shida mikataba inakuwa ina wanasema ina siri zake. Kwa hiyo napenda natamani hilo swali tuliskip kwa sababu mikataba ina siri, si ndio? Yeah. Ebara yo mimi naitwa Alwatson Lazizi na kutoka TZ Time Online TV na swali kwako Mavoko kukaa kimya tunajua kukaa kimya kwa kuna mambo mengi sana ugumu gani uliupata kipindi upo kimya takriban miezi kadhaa hivi kuna ugumu unapata lakini mikasa mitikasi na vitu kama hivyo tulikuwa tunataka kufahamu kipindi upo
kimya sasa umekuja, lakini nataka kufahamu yale ambayo ulikuwa unayapata. Kikweli kulikuwa hakuna ugumu wote zaidi ya kuwa na stress na kazi zangu. Unajua ndio nimekaa kimya, lakini nilikaa kimya kwa sababu ya kuandaa vitu ambavyo fans pia watavipenda. Kuandaa bidhaa ambayo itakuwa sio kama vile ambavyo nafanya kila siku. Najua mimi kila siku ni mtu ambaye najaribu kufanya vitu tofauti tofauti. Naamini sana kwenye creativity sana. Yeah. Okay, mami kutoka XXL. Mimi nataka nikuulize kuhusiana na mashabiki wako wamekuwa kilalamika sana, umekuwa ukiwa ignore, yani hauwapi ile response nzuri kwenye mitandao ya kijamii. Tatizo ni nini? Ni kwa sababu tu uliamua ukae mbali na social media ama ni kitu gani kikuwa kinaendelea? Sijawahi kumignore shabiki yangu. Kuwa mbali na mitandao ya kijamii kama nilivyosema mara ya kwanza. Kwanza ilikuwa lazima nifanye kazi then nipeleke kwa watu ambao wana support. Sijui unanielewa. Nilikuwa niko focused sana na kazi zangu. Nilikuwa na focus sana na mini tape, full tape na album ambayo inakuja. Kwa hiyo unaona hapo the way natakiwa niwe busy na hii kazi kwa sababu ya kuwafurahisha fans na watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava. Nimeambiwa kwamba kuna tangu Bongo Flava ianze iwe biashara hatujawahi kupenyeza muziki wetu katika machart makubwa duniani kama Billboard. Rich Mavoko, unafikiri ni kwa nini? Nafikiri kila sehemu, yani kila mnapotaka kufika sehemu lazima itengenezwe njia, si ndio? Sisi tunatengeneza, tunaamini watu ambao watakuja nyuma yetu watakuta njia ambayo iko sahihi kabisa. Tusichoke kwa sababu hayo maneno ya kusema tujaye kufika Billboard, naamini tutafika, lakini hata kama sisi ambao leo tunatengeneza njia wa nyuma yetu pia watakula matunda ambayo sisi kwa nini tunapigania hili. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania ni kati ya nchi ambao ina vijana ambao wana vipaji sana kiukweli. Kwa hiyo ni kusupportiana tu na kutengeneza njia ambayo inaweza ikampa mtu mmoja platform kubwa. Bwana Rich Mavoko, heshima kwako kwanza. Hey, na kakangu. Na maswali mawili, na tutapenda timu nzima pia kama utashindwa kusaidie. Sawa. Una upeo, unauelewa. Nataka unaambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Neno la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, umejipangaje kukabiliana na maharamia katika ujio wako mpya? Maharamia wapo aina nyingi sana. Hasa katika kazi za muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Sisi kwa Bongo Movie kidogo kuna wahueni za series hizi. Kuna kahueni, maharamia hawatupati sana. Lakini wana muziki wa Bongo Flava kilio kikubwa sana kimekuwa katika kuibuko kwa maharamia wakubwa na wadogo. Wanasema shetani ni shetani tu, hata akiwa mkubwa au akiwa mdogo ni shetani tu. Kwa hiyo umejipangaje? Kwanza niambie unaelewa nini kuhusu maharamia. Ukishindwa Chege atakusaidia, nitamuinua. Na ukiliweza kesha niambie umejipangaje? Umejipanga vipi na maharamia? Asante. Mimi naomba Chege anisaidie. Kuhusu maharamia. Brother na mheshimu sana. Chege, anajua ya. Chege, mike imekuja kwako. Chege, unaelewa nini kuhusu maharamia? Chege huyo. Chege huyo, Chege, Chege huyo, Chege. Asa mpana udaku tena. Mimi ninavyoelewa haramia ni mtu anayedili na mabeberu. Mabeberu ni nini? Ni watu gani? Haya. Chege naona na yumba yumba. Sheta msaidie. Sheta kwapi? Sheta upo hapa. Simama. Simama muongo wewe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Natakiwa kujibu maharamia au mabeberu? Maharamia. Kwa pamoja kaka. Wote. Wanafanana hao. Na mimi kwa uelewa wangu mdogo na shule yangu ndogo, maharamia ni watu wezi. Sasa sijajua, naweza mkaendelea na shughuli zenu. Hilo ndio jibu sahihi la maharamia kokote pale. Maharamia au maharamia ni wale watu wanaotumia jasho lako kujinufaisha wao. Wapo aina nyingi. Wezi wa kazi zetu, sio?
sio tu wezi wa kazi zako, hata wale wanatumia njia yako, effort yako, uwezo wako wa kujipambanua, creativity yako katika kazi yako, kisha wakakuziba kuchukua wao, pia ni maharamia. Mheshimiwa ametikisha kichwa, labda utakutusaidia maharamia mzee mwenzangu. Maharamia. Ni sahihi kabisa unachozungumza, kwa sababu ni wezi ambao mara nyingi wanatumia hususan kwenye kazi ya sanaa kuziba, kuzitumia bila kufuata utaratibu wa kisheria, wakati wakiwa wanajua kwamba kwa kutumia kazi ya msanii ambaye amefanya, ametunga, ameingia studio, ameingia gharama, lakini anaitumia tu bila kulipa ili ambacho anatakiwa kulipa. Kwa sababu mtu yote anayetumia kazi ya msanii anatakiwa alipe kitu kinaitwa mirabaha, royalties, ambayo inakusanywa ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia kazi ya sanaa. Kwa sababu mtunzi tu akitunga, automatically amekuwa yuko protected na copyright kwa mujibu wa World Intellectual Properties. Kwa Tanzania tunayo sheria ya haki miliki na haki shiriki. Kwa hiyo mtu yoyote, iwe media, iwe studio, iwe harusi, iwe road show, anapotumia kazi ya msanii bila ridhaa yake anatakiwa alipe. Hata akifanyia remix au akizalisha kwa mara nyingine, lazima awe na mkataba ambao anaingia mkataba kwa ridhaa yao bila kulazimishwa na mtu yote. Wakiwa na akili timamu wanakubaliana, kwa sababu hiyo kazi ni bidhaa, ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Huwezi kutempa na fragrance, ina maana perfume tu, au champagne, au Toyota, product ya Toyota, au Benz, kwa sababu zimelindwa na hiyo sheria nikuishaitaja. Lakini kwenye intellectual properties ni mali ya mtu, lazima uingie naye makubaliano ya kutumia hiyo kazi, otherwise uweze kulipa kwa mujibu wa World Intellectual Properties. Maharamia usiku wa leo hawana nafasi, tumeenda kuwapiga. Bwana Rich, ndio kaka, umejipangaje sasa? Najua maharamia hawatofurahishwa na hicho, watapanga utaletewa binti mzuri, ukajua huyu nimeopoa, kumbe ni mbinu za waharamia. Umejipangaje kupambana na maharamia leo baada ya uzinduzi wako wa Mintape? Mimi namuamini sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Mwenyezi Mungu anaweza mbariki mtu yoyote yule. Nikisema nimejipanga, sijui nitaweka mabaunsa, nitafanya nini, lakini mimi naamini nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii talent nimepewa na Mwenyezi Mungu, na lazima tu maharamia watashindwa. Asante. Okay, Riti amesema ya kwamba alikuwa ana stress za kazi zake, lakini pia ni muda mrefu sana hayupo, yani hatumuoni. Na mimi nakumbuka ni miongoni mwa watu nilofanya interview na dada yetu Doki hapo, lakini pia aliniambia upande alotoka mwanzo wamemuharibu sana Rich Mavoko. Leo tupo na Rich Mavoko, tunaomba tuthibitishie hilo tafadhali. Kiukweli naitwa Feti kutoka HBTV. Asante sana dadangu Feti. Kiukweli sipendagi sana kuongelea habari ambazo zimepita kwa mimi. Yeah. Kama sista yangu hapa ameongea chochote, ameongea kwa yeye anachokiona, lakini kwa mimi ananijuaga. Mimi sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita, na kuomba sana ni swali tuliskip. We clear the air. Kwa nini leo Mama Rich Mavoko hayuko hapa? Mama njoo. Mama angu njoo. Mama. Mama huyo.
Mama uyo, mama uyo, mama, mama uyo, mama. Mama mavoko we, mama, mama uyo, mama, mama, mama. Mama. Mama uyo, mama, mama uyo, mama, mama uyo, mama, mama, mama. Mama uyo, mama, mama uyo, mama, mama, mama mavoko we, mama, mama uyo, mama, mama Richard we, mama, mama uyo, mama shikamo. Tunakupenda sana, tunakushukuru sana kwa kutuletea hii talent kubwa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Piga kelele moja! Asante. Mama, tunaomba uwasalimie wa Tanzania. Ndugu zangu, nimeemewa sana kwa usiku huu wa leo. Kwa kweli nashindwa hata kuzungumza. Habarini za saa hizi, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiku huu wa leo, sina neno lolote la kuongea. Maneno yote yameyamaliza Richi, na ndio hapo mimi mwisho wangu. Nimeemewa kwa kweli. Asante. Sudi mimi mamangu wapendi sana kuongea. Mwalimu mstaafu huyo. Yeah. Na ualimu wake ndio aliyosaidia kukufunza mpaka leo Richi Mavoko anakuwa hivi. Yeah, yeah. Tumsindikizeni mama jamani na wimbo. Mama, mama. Mama. Mama uyo, mama uyo, mama, mama uyo. Piga kelele moja. We. Ndugu zangu waandishi, tuko vizuri. Naitwa Mgenge kutoka Clouds Plus. Mimi nilikuwa nataka kufahamu kitu kimoja. Unajua Rich Mavoko umekaa kimya kwa muda wa zaidi ya miezi sita na unafahamu kwamba watu wanakusubiri na watu wanataka kusikia vitu vizuri. Na ulikuwa ukiandaa kitu kizuri. Umepata changamoto gani kwenye uandaji wa mini tape yako, especially kwenye production? Kiukweli, kulikuwa kuna changamoto kubwa sana sana. Sisi kwa wasanii tunajuaga kazi kupotea, mara hard disk sijui kazi hazipo, na umesha rekodi, umesha mix. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na pia nimpe hongera sana Abidadi, ni kati ya maproducer ambao walijitahidi kufanya kila linalowezekana kazi zangu zifike kwa Watanzania. So tumpigie makofi ya bidali. Yeah, brother. Oh, sorry. Okay. Naitwa Leah Sere, director of Din Space Entertainment. Swali langu kwako yeye Rich Mavoko. I understand that umepitia changamoto nyingi. Sasa swali langu kwako yeye, now that you've released this mini tape, una mpango gani wa kuvuka mipaka? For instance, you are popular kwa upande wa Tanzania, but nataka kukuona ukivuka borders, East Africa, creating big shows, unajaza stadium pia, Uganda, Kenya, Rwanda, you know? So unapangaje? It's only sad tukiona wa Tanzania tu, msanii moja au wawili wanapita huko. We want to see more artists. So what are you planning for us? Thank you. Swali zuri sana dadangu. Mimi naamini kila kitu kina mipango. Mtoto hawezi tu kutembea. Lazima atambae. Sijui umeelewa. Asema dede, tete, mwisho anatembea. Kwa hiyo kila kitu tuna mipango nacho na nafikiri utaweza kuona Mungu akitujalia uzima. Sisi wote tutaweza kuona nini na nini nimewaandalia. Mimi niko kwenye kukuzikimbilia ndoto zangu. Hata kama nikikutana na kizingiti chochote, namwamini Mungu na nitafika. Kuko na mipango hiyo, lakini haiwezi kuwa tu kwa haraka. Lazima upate ufuate step. Utafanya hivi na hivi utafika pale. Ukisema unataka kwenda tu huko, huko nao pia kuna watu. Yeah. Yeah man. Okay. Kuna swali ambalo mimi natamani kufahamu pia. Rich Mavoko uko kwenye muziki kwa takribani miaka 10 na inaweza kuwa inazidi pia. Na this time around umekuja na mini tape. Naamini wasanii wengi sana ambao wana zaidi ya miaka 5, 9, 10 wanakuja na kitu kikubwa kama album, mixtape, LP na vitu kama hivyo. Kwa nini mini tape na sio album? Ni mipango.
ndio maana nimekuja mini tape then inakuja full tape afu inakuja album. Sijui umeelewa. Okay. Ya masuala ya kukariri kidogo tusikalini. Sawa. Na katika hii mini tape maybe kwa nini umeamua kufanya kazi kwa asilimia kubwa peke yako pasipo kumshirikisha mtu mwingine yoyote? Kuna kazi na AY my brother ambaye kwenye mini tape yupo. Full tape inakuja kama nilivyokuambia kutakuwa na wasanii wengine na wengine. Mimi nashirikiana na wote na ndio maana umepata nafasi ya wasanii wenzangu pia kuja kushuhudia launching yangu. Kwa hiyo tuombe tu wae full tape itakuwa na vitu vingi sana. Yeah. Okay, cha mwisho kabisa. Umejipangaje kuhusiana na distribution? Tunafahamu sasa hivi streaming, digital na pia Watanzania wanahitaji kupata hard copy kuhusiana na kazi zako maybe. So umejipangaje kwenye hili swala zima? Kwa sababu naamini kukopi ama usambazaji kidogo ni changamoto kwa swala zima la mini tape, EP, album na vitu kama hivyo. Kiukweli nimejipanga, lakini kama alivyosema mmoja wako maharamia ni wengi. Leo tu mini tape ime watu wameupload asubuhi tu nimeamka nyimbo zote zimeuploadiwa zote nane. Na mimi mwenyewe nyimbo sijui nani kaupload. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu ambavyo tuna invest sana kama unavyojua. Alafu mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida. Sijui unanielewa. Ameweza kuupload kwa uwezo wa Mungu, tumejaribu kublock huku na huku. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mara mia wapo kwa njia nyingi kama hivyo. Tunajaribu kujipanga kufanya biashara hii ije kuleta pato kubwa sana kwenye serikali yetu. Na ndio maana tunajaribu kuona vijana wengi tumekuwa serious sana na muziki. Muziki wa Kitanzania kiukweli, sitaki kuwa muongo, uko serious sana kwa East Africa. Sitaki kuwa muongo. Yeah. Bwana Richard, mimi naitwa Petty Man wa kuache, CEO kutoka X Entertainment. Yeah. Bwana sikuoni ng'ombe, nataka nikuone. Ng'ombe simama. Ng'ombe kama ng'ombe. Eh bwana, nipo hapa. Uko wapi ng'ombe? Niko hapa mzee wangu. Nakubali. Sasa bwana, mimi naomba, mimi kama shabiki wako mkubwa sana na naelewa nini maana mini tape. Ila kuna shabiki yako ambaye yuko nyumbani amekuona kimya kipindi kirefu sana na leo anashangaa tu Rich Mavoko anatoa mini tape. Hii mini tape ndo nini? Mbona Rich anatuchanganya? Hebu mfafanulie kidogo shabiki wako wa nyumbani. Na amani kuna watu wengi sana hapa kwa live na vitu vingi. Atafarijika na yeye. Kweli. Mini tape ni side A. Side A kuna side B itakuwa na full tape. Umenielewa mpaka hapo upitie? Mini tape ni side A. Ikiwa ina side B inakuwa full tape. Ndio maana ina nyimbo 8, full tape itakuwa na nyimbo 16. Ndio maana ya mini tape. Ng'ombe umeelewa? Ng'ombe kama ng'ombe. Ng'ombe wanakuonea sana. Mimi naamini Petty ame play kanda zile. Anajua. Kwa hiyo tumeweza kuwaelewesha na wengine pia. Na angalau leo amekuja kuenjoy. Anasahau stress zile. Bwana, tumebakiza swali moja kutoka kwa waandishi. Naam. Na baada hapo tutaendelea na ratiba nyingine, lakini na mimi nina swali kwa sababu nilikusikia Rich Mavoko pale mchana kwenye XXL ukisema kwamba Pilipili Music Mania ni watu ambao walikuwa nakutafuta wao pia siku nyingi. Nataka kusikia kutoka kwao kwa nini walikuwa wanamtafuta Rich Mavoko. Sasa nani anaweza kuliongelea hili? Habari za jioni mabibi na mabwana. Actually Rich Mavoko tumemjua if not 80 years back then 9 years back. Tumeshawahi kufanya naye kipindi. Lakini kwa nini Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona potential. Na kama unaona potential kwa mtu lazima uifuatilie. Kama mfanyabiashara tunaangalia vitu kama hivyo. So uweze tu kukurupuka though umeona kitu kizuri unachokihitaji. Kwa hiyo tuko tunamfuatilia taratibu miaka 9 iliyopita if I'm not mistaken. Tukamfuatilia and then sasa hivi tukaona this is the right time. Tukamfuata, tukaongea naye kama wafanya biashara and then is in the result. Hapa. Asante Sudi. Swali la mwisho kutoka kwa mwandishi,
Baada ya hapo tutamkaribisha BM kama BM brand manager wa kipindi bora cha burudani nambari moja cha radio XXL. Tamkaribisha Mr. Adam Mchomvu kuja kutoa neno la kumaliza shughuli hii nzito ya uzinduzi wa mini tape ya Rich Mavoko. Naam, kwa jina naitwa Ali Thabiti, nipo kwenye blog ya Mbunifu. Mimi swali langu kwa Rich Mavoko. Kwanza ukimzungumzia Rich Mavoko ni bonge moja la msanii tangu Meri Meri na nyimbo kibao, alafu bado hajapoa kwa ufupi. Big up kwako. Mimi nataka nifahamu kwa nini imekuja hii mini step, lakini pia Rich Mavoko kama Rich Mavoko. Hiyo ule izindua hapo. Mini tape ya, mini tape. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Je, kwa watu ambao wapo kule vijijini kule ambao wana vipaji vikubwa sana, je, una mikakati gani kuweza kuwafikia ili na waweze kuwaibua kama ulivyoibuka na wewe? Lakini swali jingine kwa hao ambao wanasimamia hii watu wa wanaitwa Pilipili. Of course mimi nilivyosikia Pilipili nikajua huko kuna mambo ya kuwashwashwa, kumbe ni mambo matamu kabisa. Hongereni sana. Na kwa nini iwe Rich Mavoko isiwe mtu mwingine? Lakini swali la mwisho pia, kuna wasanii ambao wana uhitaji maalum, sasa ni watu wasanii wenye ulemavu. Hawa pia mnawaangalia kwa jicho lipi katika kuwasupport na kuwapa big up kubwa katika sanaa? Lakini swali la mwisho kwa katibu mkuu hapo John Ngereza, Basata kama Basata, hivi sasa mna mikakati gani kuhakikisha kwamba wasanii nao wanapata zile stake zao mbalimbali? Na ukiangalia wasanii mara nyingi kipindi hiki cha uchaguzi huwa wanachukuliwa kwa kiasi kikubwa hapo baadaye wanatelekezwa. Je, mnawapambania vipi waingie mjengoni na wao ili waweze kujipigania haki zao? Asante sana. Lakini swali la mwisho kwa watu wa Clouds. La mwisho kwa Clouds. Clouds leo hii imeweza kufanya kitu kikubwa kwa hii nani issue ya leo kubwa, imekuwa historia kubwa sana. Je, kwa wasanii wengine mna mikakati gani na mipango gani katika kuwainua kama hawa? Tunajua jitihada mnazifanya kubwa. Yeah, asante. Swali la mwisho kwa waalikwa. Swali la Clouds litajibiwa na bosi wangu Mr. Adam Mchomvu. Na maswali ambayo yamelekezwa kwa Rich Mavoko, kuna maswali kama matano. Yaani yote nimepigwa la kwanza, nikapigwa la pili, kapigwa la tatu, afu nikaambia kuna swali la mwisho, kapigwa la nne. Akamwongelea wale brother wangu Mwingereza. Kwa hiyo nafikiri kakaangu ana la kuongea. Asante kwa sasa. Nataka kuona kakaangu. Asante sana. Asante kwa maswali mazuri. Lile la mjengoni, wasanii safari hii wamejitolea sana au wamejitokeza sana ku hata doki anasema amejitokeza vile vile. Kwa hiyo ni haki yao ya mtu yote bila kujali ni msanii au ni wafani yote kuingia katika kinyang'anyiro cha kuingia mjengoni. Na imani mwaka huu wataingia mjengoni. Kwa hiyo ni haki yao kwa mujibu wa katiba ya nchi. Lakini usema kwamba sio kwamba wanatumika kipindi hiki. Ni kipindi ambacho wanafanya kazi. Na wanalipwa, hawafanyi kazi bure. Na ni ridhaa yao wenyewe kufanya kazi kwa sababu kuna malipo, na ndio kipindi cha mavuno kwa wasanii. Na wakimaliza kazi sio kwamba wanatupwa. Ndio maana miaka mingine ikipita wakati wa uchaguzi wanatafutwa tena. Ndivyo kazi zilivyo. Sio kama nimekujibu au. Lakini ulisema swala la haki zao tumejipanga vipi? Hilo Rich Mavoko anaweza kulijibu vizuri, kwamba nafasi ya baraza kwa wasanii ni ipi. Lakini ukizungumzia haki zao, kuna sheria nyingine ambayo ina mamlaka nyingine ambayo kimsingi ndio wasimamizi kwa mujibu wa sheria
ya kusimamia haki za wasanii hususan katika kazi zao. Sisi tunasimamia maendeleo ya wasanii, ndio maana akasema kwamba Rich anaweza kulijibu vizuri katika nafasi ya baraza kwa wasanii. Asante sana. Inabidi nisemee baraza. Si ndio? Kiukweli serikali yetu ukiwa nayo karibu pia nayo itakuweka karibu. Kipindi niliko kwenye matatizo ya kimuziki, Mwingereza ni moja ya kakaangu ambaye alisimama na mimi. Nisiwe tu muongo kiukweli. Na serikali yetu inajitahidi sana pale kunapotokea migogoro ya wasanii kwa wasanii au wasanii na kampuni. Sio, unanielewa? Wanakuwa wanaweka mikakati ya kuweka usawa. Hata kama itakuwa huyu kamkosea huyu au huyu kamkosea huyu, watawaita wote. Watawasikiliza hoja zenu, ukasema hivi, ukasema hivi. Then wao walichukulia lile swala kama personal. Wanachukulia hawa ni watoto wetu. Sio, umeelewa? Wanaweza wakawaambia hichi kitu hakiko sawa, hichi kipo hivi, hichi kipo hivi. Kama nilivyokuambia, ukiwa karibu nao watakuweka karibu. Kwa sababu usiona matatizo kwa kuanza kuchumbana unajililia tu na matatizo na matatizo. Serikali pia haiwezi kujua, wasanii tuko wengi, si ndio? Lazima uwe karibu nao. Kipindi cha matatizo, kama nilivyosema, Mwingereza na serikali yetu ya Tanzania iliweza kusimama na mimi pia. Baraza kwa ujumla na BASATA ndio watu ambao waliweza kunipa mimi tiketi kwamba endelea na mambo yako. Yeah. Ladies and gentlemen, namkaribisha BM kama BM, Mr. Adam Mchombo kwenye stage. Usinifoke. All right, habari za jioni mabibi na mabwana. Poleni sana nimechelewa kuja, lakini kuchelewa kwangu kuja leo nimegundua tofauti kati ya accident na ajali. Ukipata accident unakuwa uko uko fresh, yani hauumii sana kama ukipata ajali. Bwana yule ni Fid Q. Fidi kapiga suti flani hivi na rangi ya nyumba. Bwana makofi kwa Fidi. Fidi is in the house. Japokuwa amechelewa lakini sio mbaya. Sasa ndugu zangu, kitu ambacho kimefanyika hapa ni kizuri sana. Shout out kwa Rich Mavoko na your company. Kitu kizuri unakifanya na tunategemea mengi kutoka kwako. Heshima nyingi kwa wote ambao umehudhuria hapa kwa kumjibu haraka haraka swali la niongeza la mheshimiwa kuhusiana na Klaus na wasanii. Hii toka siku ya kwanza ndio sisi tunafanya. Kama ulisikia juzi tulikuwepo na Lady JD, tunajaribu ku bring the Lady JD back kwenye game. Leo tuko na Rich Mavoko, lakini ni kila siku na kila siku huwa tunafikiria nini tufanye kuhusiana na sanaa yetu ya Tanzania. Na matamasha, mafiesta, after school bash and all that. Nafikiri sehemu ya mavuno ya wasanii yanakuwa kwenye matamasha yale pale. Au sio? Haya, tuko hapa kuenjoy na sio kuchoshana sana, si ndio? Mavoko, nataka kuendelea kusimama. Fit Q, my brother. Kwa sababu uliniahidi kuna kitu utafanya leo, na kidogo nafikiri gari lako ulinipigia simu kidogo, ile gari yako kubwa kuliko zote ilipata matatizo labda kidogo ukachelewa kufika hapa. Kuna maneno machache ya kuongea kakaangu Fit Q. Mzee mbuzi, mbuzi kama mbuzi. Maneno machache kidogo ya kuongea kuhusu. Okay, kwa heshima na taadhima kabisa tunaomba tumkaribishe Farid Kubanda Fit Q, Rock City Native kwenye stage right now. Ana machache ya kuzungumza, naomba mzingatie rangi ya suti na rangi ya gari yake zinashabihiana. Muone bana, makofi jamani, Mwanza is in a building. Lakini na tetesi ambazo ninazo pia, Morrison yuko ndani ya nyumba, kwa hiyo Yanga wamejipull up. Kaka karibu sana. Hii hapa inaitwa microphone. Lakini pia kama kamera ameweza kuzingatia necktie ya Fidi, mmeweza mkaizoom, imefanana nyaraka za taifa. Na hisi ni mabawa ya tausi haya, sababu serikali iko hapa watazingatia nyara za serikali. Karibu kaka. Asante, asante. Umemuinspire dread, umemuinspire shati nyeusi, umemuinspire moka nyeusi, umemuinspire kasoro rangi ya suti na boxer. Anachosema kina ukweli? Huwa tunasema siku zote kwamba better late than never, but never late is better. Barabara yetu umeiona leo, ina ajali nyingi, haijajipanga vizuri, lakini I'm glad you know that I'm finally here.
kuja kumsupport my brother. Mwanamuziki ambaye akitoa kitu huwa hakiwi kama ambavyo ulikitarajia kitakuwa. Yaani hatabiriki. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kuna wasanii wengi anapotoa ngoma mpya unajua itakuwaje. Lakini sio Rich Mavoko. So makofi kwake tafadhali. Lakini mdani unajua sijaja peke yangu, nimekuja na mzee wa commercial ambaye ni AY. Makofi kwake tafadhali. Jamani wajumbe, makofi kwa AY tafadhali. AY tafadhali njoo useme chochote hapa. AY anakuja kwenye stage pale. Leo ni siku nzuri sana, tunakutana na marafiki na vitu kama vile. Na kwenye mini tape msanii pekee ambaye nimeweza kushirikiana naye ni my brother AY. Yeah, kwa hiyo anaweza kuongea chochote kuhusu kazi nilofanya naye. Habari saizi? Usitufoke. Okay, nimeshangaa kumbe kwenye kazi yako yote mimi ndio umenishirikisha. Hata bwana Faridi hayupo kwenye kazi. You know, so ni heshima kubwa kama kwenye project yote hii aliona mimi na akanishirikisha na wimbo wetu ni mzuri sana. Rich Mavoko ni mtu ambaye tumetoka wote zamani na ni mtu ambaye namshauri vitu vingi. Katika stage zote nilikuwa na kupick na kwambia nenda pale, ingia pale, ingia pale. So kwa hii kazi ambayo nimeona Rich Mavoko huko na Nilesh. Nilesh ni rafiki yangu sana miaka mingi sana sana. Yeah, makofi kwa Nilesh tafadhali. So mpaka hata nimefika hapa nimemuuliza Nilesh, umerudi tena kwenye music? You know? So umepata mtu sahihi na ni artist mzuri sana. Na uhakika nawatakia kila laheri kwanza, lakini na uhakika umepata mtu sahihi ambaye mnaweza mkafanya business pamoja. Business by the way. You know, kwa sababu hujui kuimba wewe, wewe una invest. Asante sana. Nawashukuru sana. Ingawa tai ya Fidi usijeelewa mpaka sasa hivi. Nyara ya serikali. Na suti yake imekaa kama unajua kuna tano, kabla ya tano kulikuwa kuna ASP. Yaani bendera yake imekaa kama sielewi kidogo hivi. Eh bana, makofi kwa AY na Feed Q. Heshima nyingi ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Eh bana, sasa tukusikie Mavoko, wewe ndo sisi, yani wewe ndo mtu rasmi, tuko hapa kwa ajili yako. Kile ambacho ulisema ukiwa kwenye stage leo, utaongea na watu wa kusikia kile ambacho nacho moyoni. Tumia nafasi hii kabla tujaagana. Ah, kwanza kabla sijasahau, AY na Feed Q ni kati ya mabrada ambao kipindi nipo kimya simu ndo zilikuwa zinaita sana upande wangu na upande wao. Huo ndo ukweli. Muda wote yani ukiona nimetoka asubuhi mama anaona, nani huyu Feed? Nani AY? Vitu vingi sana wananishauri vizuri na nashukuru nimepata mabrada ambao wananishauri kama mdogo wao. Nashukuru sana. Salute sana kwenu my brother. Mimi nawashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria usiku wa leo. Wasanii wenzangu wengi. Siwezi kutaja jina mmoja mmoja, lakini nawashukuru wote kwa sababu na wale wote ambao hawajapata nafasi kufika hapa nawashukuru pia. Nafikiri it's a weekend na kesho pia ni holiday, so huwezi kujua mtu amepita wapi na wapi. Nawashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria hapa. Serikali yetu hapa ipo. Basata, kakaangu magereza na wageni rasmi wote, mimi niwashukuru sana sana sana. Lakini sio mchoyo wa fadhila, pia nashukuru PMM. Namshukuru my brother Vale Nilesh Bat kwa kuniamini na mimi pia kumwamini yeye tuweze kufanya biashara hii. Nishukuru timu nzima ya Pilipili. Wote. Nishukuru management yangu ya Billionaire Kid. Lakini niwashukuru sana Cloud FM, Cloud Media na niwashukuru sana Team Double XXL. Wamelibeba kama jambo la kwao la mdogo wao. Nashukuru sana, asante sana.